wafanyibiashara wengi hawa wa hapa chini, kina mama mboga, boda boda, micro, small, medium enterprises, hawa wote hawana mpango maalum ya mahali watafanya biashara. Wanaumizwa na jua na mvua, wanaangaishwa na askari, hawana mahali ya kukopa pesa, wanasumbuliwa na Shylock na wanasumbuliwa na Fuliza, na wameingizwa kwa CRB kwa sababu hawaja, wameshindwa kulipa mikopo yenye riba ya juu. Nyinyi mnanielewa? Tunasema hivi kwa mapenzi ya Mungu, mwaka ujao tunaweka pesa ya serikali na mpango wa mikopo ya serikali ambayo itamsaidia mama mboga apate pesa ya kufanya biashara, imsaidie boda boda apate pesa ya kufanya biashara, wale wa micro na small enterprises pesa ya kuinua biashara zao, ndio wasisumbuliwe na mashailok na riba ya juu, na wasiwekwe kwa CRB na watu wafuliza kwa sababu wanawalibisha riba isiyowezekana.